Hello, good evening. This is Maurice Omondi, and today, guys, I'm going to discuss the written updates for Sultana Citizen TV 10th May, part 1. So we sat salama kwa meja. Jeje alijua babake lazima anapanga kitu mbaya. Akakuja akamwambia baba, naomba tu uachane na kokan, lakini meja alikataa. Akamwambia nataka kokan awe fundisho la vijana wengine kukuchezea wewe. Jeje akamwambia baba, kokan si adui, na kumbuka umemlea tangu akiwa mdogo. Na licha ya hayo, mimi ndio nimepigwa, mbona wewe ndio unabeba hasira? Kisha baada ya hapo alimwambia, mbona wewe unabeba hasira? Kisha punde si punde meja akapigiwa simu, akaambiwa tuko kwa kokan na hayumo humu ndani. Tufanyaje mkubwa? Meja akafikiria, akaangalia jeje, akaambia vijana aachane na yeye, basi nitamalizana na yeye. Jeje akamwokoa kokan just like that. Just like that. Alafu useme watu kama sisi akina jeje hatuna roho safi, roho kama ya pilau. Namwambia upande wa nje. Fatma alikuja kuuliza mwenzale, nini nilifanya jeje akapigwa na kokan? Mwenzale akamwambia ni kwa sababu ya msichana alikuwa huko zizini. Sasa Fatma hakutaka kuelewa, akakuja mbio kuambia dida, unajua jeje anapigana juu ya msichana na huyo msichana si wewe? Dida akasema hadhani kama jeje anaweza fanya hivyo. Ndio wakati kokan alirudi. Hiyo ndio update ya leo, watu. Kindly subscribe, comment and share.